Dalili zinazoonyesha kwamba serikali inateka nyara idara ile ya mahakama. Karibu kwenye taarifa za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Ndilo swali linaloibuka kutokana na msururu wa maamuzi tata ambayo yamekuwa yakitolewa hivi karibuni na mahakama tangu ile Samoei Ruto achukue uongozi. Kwa muda wa wiki tatu zilizopita, mahakama zimetoa maamuzi yanayoonekana kupendelea washirika wa karibu wa kisiasa wa Rais Ruto. Moja yazo ni hatua ya koti kufutilia mbali kesi ya ubakaji iliyokuwa inamkabili waziri mteule wa kilimo Bwana Mithuka Linthuri. Siku chache baadaye, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP Bwana Nurdin Haji alitupilia mbali kesi ya ufisadi iliyokuwa inamkabili waziri mteule wa utumishi wa umma Bi Aisha Jumwa. Mwanasiasa huyo wa Pwani anakabiliwa na shtaka la uporaji wa shilingi milioni 19. Kama hilo basi alitoshi, mwezi uliopita naibu rais Rigathi Gachagua alipata afueni baada ya kupata kibali cha koti kuzuia uuzaji wa ardhi yake tata jijini Nairobi. Ardhi hiyo inakisiwa kuwa yenye dhamana ya shilingi bilioni 1.5, na ijapokuwa ni makosa kuingilia kesi zilizoko mahakamani, mwelekeo huu wa maamuzi katika siku za hivi karibuni unazua maswali ikiwa yanatolewa kutokana na ushawishi fulani serikalini. Aidha, kinaya ni kwamba maamuzi haya yanatolewa tu baada ya washirika hao kuteuliwa katika baraza la mawaziri na Rais Ruto. Maswali yanayoibuka ni kwamba maamuzi hayo yanalenga kuwatakasa wahusika ili waweze kuidhinishwa na bunge la kitaifa. Je, Rais Ruto anatumia ushawishi wake kushinikiza mahakama kuwatakasa washirika wake? Ni makosa sana kwa maamuzi ya idara hiyo muhimu kuonekana kupendelea mrengo mmoja wa kisiasa mara tu baada ya kutoa maamuzi kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Idara hiyo imekosolewa pakubwa, hususan na mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao umedai kuwa baadhi ya majaji wa mahakama ya upeo walihongwa ili kutoa maamuzi ya kupendelea mrengo wa Kenya Kwanza. Kwenye hotuba yake mara tu baada ya kuapishwa kama rais, Daktari Ruto aliahidi kurejesha uhuru wa kiutendakazi wa idara hiyo ya mahakama. Alidai mahakama ilikuwa imetengwa kudhalilisha na kutekelezwa na serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Dalili zinazojitokeza sasa zinaashiria wazi kwamba idara hiyo inasukumwa na ushawishi fulani katika serikali ya kitaifa. Haiwezekani kwamba kesi zote zilizofunguliwa dhidi ya washirika wa Ruto ziliendeshwa kisiasa. La hasha, litakuwa ni kosa kubwa sana kwa Rais Ruto kurudia makosa ya mtangulizi wake, mabosi wake, na atakuwa amewasaliti wa Kenya kwa kurejesha katika utawala wa KANU ambapo maamuzi yalifanywa kwa maagizo ya maafisa wakuu serikalini. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kusaga kwenye mitandao ya kijamii huku likiibua hisia mseto baina ya Wakenya? Toa mchango wako hapo kwenye comment section. Nitakuwa narejea na taarifa zingine, lakini usisahau kusubscribe.